Na mtazamaji, jamii nne zinazoishi mkabala wa msitu wa Mau katika kaunti ya Narok na Bomet zimetia saini mkataba wa miaka mitano na shirika la huduma ya msitu humo nchini kuhusiana na usimamizi endelevu wa misitu, huku wakinufaika kutokana na rasilimali za msitu huo. Jamii za Nyangores, Olengoruone, Oliposimuru na Nairotia zimafikiana na shirika hilo kuhusiana mpango maalum wa usimamizi wa msitu utakaowezesha kushiriki katika uhifadhi wa chemichemi kuu za maji. Kama sehemu ya juhudi za uhifadhi wa mazingira, wanajamii hao wamepanda miche 200,225 ya mti. Hizi CFN ambao wameweza kuvumilia kutengeneza participatory forest management plan kwa miaka mbili. Simesema mmetengeneza for 2 years. Na muamini kwamba leo imefika. Hongera sana kwamba leo imefika. Na tumeweza kuwa na documents, tumezi launch na tumesign agreement. Sasa tunaweza kutembea pamoja katika ndoa yetu ya kulinda misitu. Kwa hivyo sasa kazi yetu ni kulinda huu msitu. Na msitu wa indigenous ni msitu wa maana kabisa. Manake huko ndio tuko na wanyama wetu. Wanyama wetu ndio wanatusaidia mambo ya uchumi kupitia tourism. Misitu yetu pia inalinda miti na mimea ingine tofauti. Na hii ndio maisha. Hii ndio inasupport maisha yetu. It was not really for us. Tukipanda miti si ni manufaa sisi wote. Yes, ni one of the activities that have been stipulated in the management plan. Unaruhusiwa kuchunga ng'ombe kule, inaitwa controlled grazing. Yes, kuweka beekeeping. Mambo mengine mazuri ambayo yanafanyika kule. Na pia kuna hii recreation activities, unapata hata mkiwa na ruhusa. Tukitunza msitu vizuri, kukiwa kuna issues za insecurity, tunaenda kule, tunapiga pictures, tunasherekea harusi, birthdays, tunaenda hiking. So tunajua rangers wako kwa msitu, wana kuna usalama ya kutosha. So tunapita tu tukienjoy the environment.